Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni mwendelezo wa taarifa ya kukamatwa kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, Mheshimiwa John Heche, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Chadema ilidai ya kwamba jeshi la polisi baada ya kumkamata Mheshimiwa Heche eneo la Kariakoo walimpeleka kituo cha polisi Msimbazi kisha kumtoa kituoni hapo na kumpeleka kusikojulikana. Baadhi ya viongozi wamefika kituo cha polisi kati na kujibiwa kuwa hajafikishwa kituoni hapo. Watu wengi walikuwa natamani kuona tamko kutoka kwa jeshi la polisi rasmi, watazungumza kitu gani, kwani katika video ilionekana ni wazi polisi walikuwamo Kariakoo wakizuia John Heche kufanya mkutano hapo Kariakoo, lakini baada ya majibizano ya muda wa kama dakika 30 wanachama wa Chadema wakasema kwamba basi tutawaleta viongozi wetu sisi wenyewe kituoni, na kuna video ambazo zinasambaa ukishuhudia Heche akiwa na baadhi ya viongozi wanachama wakielekea katika kituo cha polisi cha Msimbazi Kariakoo, lakini nasemekana kwamba baada ya hapo lilikuja gari jingine ambalo lilimbeba John Heche pamoja na wenzake na kupelekwa kusikojulikana. Jeshi la polisi limekana kuwakamata John Heche pamoja na wenzake. Hii ndio taarifa ambayo imetufikia hivi punde, ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema halikumkamata mtu yeyote katika tukio ambalo limetokea eneo la Kariakoo, bali lilichukua hatua ya kuzuia fujo kutokana na kile kilichoelezwa kuwa kutokuwepo kwa uwanja rasmi wa kufanyika kwa mkutano wa hadhara katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa ya habari ya kituo cha runinga cha ITV usiku huu, kamanda wa polisi wa kanda hiyo Murilo Jumanne amesema watu waliokuwepo katika eneo hilo waliondolewa kwa ajili ya kudhibiti hali ya fujo na msongamano wa watu waliokuwa wakifanya shughuli za biashara na kwamba hakuna aliyekamatwa wala kushikiliwa. Kauli hiyo imekuja saa chache baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara John Heche amekamatwa na polisi wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika eneo hilo la Kariakoo. Mapema kabla ya tukio hilo, jeshi la polisi lilitoa taarifa ya kuzuia mkutano wa hadhara wa Chadema kufanyika katika eneo hilo, likieleza kuwa eneo la Kariakoo lina msongamano mkubwa wa watu ambao wanafanya shughuli za biashara na mkutano huo ungeweza kuathiri utulivu wa eneo hilo. Polisi walishauri mkutano kufanyika katika maeneo mengine ya wazi na yenye nafasi. Hata hivyo, kupitia taarifa iliyochapishwa katika mtandao wa X zamani Twitter, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Godbless Lema alieleza kuwa chama hicho kilikwisha kuwasilisha taarifa ya mkutano kwa polisi wiki moja kabla ya tukio, na maandalizi ya mkutano huo yalikuwa yameanza kutangazwa mapema. Hii ni taarifa kama nilivyokuhabarisha. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Murilo amesema kwamba wao hawajamkamata wala kumshikilia mtu yeyote, na ukipita katika peji ya Chadema utakutana na taarifa ambayo baadhi ya viongozi wakizungumza kwamba wamezunguka vituo mbalimbali vya jeshi la polisi usiku huu na kueleza kuwa makamu mwenyekiti Tanzania Bara wa Chadema Mheshimiwa John Heche hajafikishwa katika vituo hivyo mpaka sasa. Sasa jambo kubwa ambalo unaweza ukaanza kujiuliza, baada ya kupelekwa katika kituo cha polisi Msimbazi, ni nani aliyekuja kumchukua John Heche katika kituo hicho? Lakini pia polisi wa Msimbazi waliwezaje kumkabidhi makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara kwa mtu wasiyemfahamu? Ni kwa nini jeshi la polisi linasema halikumkamata na halimshikilii mtu yeyote? Ina maana John Heche alipopelekwa katika kituo hicho amepotelea ndani ya kituo, ina maana ametekwa na watu wasiojulikana ndani ya kituo. Ni jambo
la kushangaza kweli kweli. Nimekutana pia na posti hii ya mtoto wa mwenyekiti wa zamani wa chama cha Chadema Mbowe James, ambaye pia kupitia mitandao yake kwanza alichapisha video hii ambayo polisi walikuwa wakimkamata John Heche, lakini pia amechapisha taarifa nyingine ya kwamba polisi hawajamkamata na hawajui ni wapi alipo John Heche. Mtoto wa Freeman Mbowe, James Mbowe, aliandika, mambo haya yataendelea mpaka lini? Who is next? Kwa nini uonevu huu ni kwa viongozi wa Chadema tu? Au Chadema sio wa Tanzania? Hivi mtu kama John Heche akiitwa polisi akakaidi kuja, utaratibu uliotumika kumkamata Tundu Lissu naona ndio huo huo umetumika kumkamata John Heche, ingawa Lissu mlimwacha akamaliza mkutano. Safari hii makamu amekamatwa hata kabla ya kuhutubia. Mambo haya yanatia hasira sana. Free Tundu Lissu, free Heche. Kiwango cha chuki kinachojengwa kwenye mioyo ya watu ni kikubwa sana. Lakini pia akachapisha hapa taarifa kutoka Jambo TV kwamba polisi akana kuwakamata John Heche na wenzake na kuandika, I say, aibu naona mimi. Sasa kila kikosi kilichomkamata kikiwa na sare za polisi, wale ni raia wameshona sare za polisi? Amehoji hivyo. Lakini pia Watanzania mbalimbali wametoa maoni yao kwa hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwa John Heche pamoja na wenzake katika vituo mbalimbali vya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi ni kwamba walionekana wamekwenda kumkamata John Heche walionekana ni jeshi la polisi. Sasa unajiuliza yote haya kwamba wale waliomkamata na kumpeleka katika kituo cha polisi cha Msimbazi na baadaye gari kuja na kumbeba na kutokomea kusikojulikana ni wakina nani. Huyu wa kwanza anasema hii ni maajabu. Mimi nilikuwepo wakati wanawakamata. Huyu mwingine anasema wana utoto sana hawa jamaa. Kwa hiyo wale ni vibaka. Lakini pia mwingine anasema kwamba wanatuona sisi kama makario yao. Lakini pia mwingine anasema kwamba tunaonekana mafala sana guys, na kilio sana kuwa na viongozi machawa na wajinga. Lakini pia mwingine anasema hivi, mbona mnatufanya wajinga sana? Ina maana wale ambao wamempeleka kituo cha polisi Msimbazi walikuwa ni vibaka waliovalia sare za jeshi la polisi. Lakini pia mwingine anasema kwamba leo nimethibitisha rasmi ya kwamba Tanzania ni channel ya vichekesho. Hawa watu wanatuona kama sisi sote ni form 4 failures kama wao. Lakini pia mwingine anasema kwamba alafu huyu mzee ni wa kumpiga tu. Lakini pia mwingine anasema kwamba Kamanda Mulilo, cheo chako kinakufanya uwe na jeuri, unafanya unavyotaka kwa mtu yoyote, hakuna cha kukufanya. Kumbuka siku yaja italipwa haya kwa mazingira yoyote yale, Mungu ni shahidi. Mwingine anasema mbona evidence zipo ila jeshi letu nalo linajichanganya jamani. Hawa ni Watanzania ambao wametoa maoni yao baada ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Mulilo kusema kwamba wao hawajamkamata na wala hawamshikilii mtu yeyote. Lakini pia viongozi wa Chadema wamezunguka katika vituo mbalimbali katika kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini hawajampata makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania bara pamoja na viongozi wengine ambao wamekamatwa na yeye. Tuachie maoni yako kwa hiki. Wengi katika video ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ameonekana makamu mwenyekiti wa Chadema akizozana na polisi kwa muda mrefu, lakini muda huu polisi wanasema wao hawajamkamata na wala hawajui ni wapi alipo. Swali moja la kujiuliza ni kwamba ni nani aliyekwenda kumchukua katika kituo cha polisi pale Msimbazi? Lakini pia je, polisi wa Msimbazi walimkabidhi John Heche kwa nani? Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.